Wasichana wawili ambao ni wanafunzi wa kidato cha tatu waliofariki baada ya kupigwa na radi nyumbani kwa, katika eneo la Marimanti hatimaye wamezikwa. Wawili hao walifariki wiki moja iliyopita baada ya kupigwa na radi wakiwa wamelala nyumbani kwao wakati wa usiku mvua kubwa ilipokuwa inanyesha katika eneo hilo. Aidha, wasichana hao walikuwa wanatarajiwa kurudi shuleni wiki hii kujiunga na wenzao kwa muhula wa pili. Waliozungumza katika mazishi hayo wameomba serikali kusaidia familia na waathiriwa wengine walioathirika kutokana na mafuriko yanayoendelea kushuhudiwa katika maeneo kadhaa nchini. Wakati huu msimu wa mvua tuweze kujikinga sana na kujihadhari, sababu kama watoto waliweza kuangamia sababu ya kuweka zile waya za kuanika nguo ambazo zilikuwa za kopa. Wengi hawana ujuzi wa maneno kama haya ama kufahamu mambo kama haya. So tunaomba hata wataalamu wajitokeze waweze kuelimisha ulimwengu mzima, kwanza huku vijijini, tahadhari ambazo tunafaa kujihadhari nazo wakati wa mvua kama huu. Njoo, kuna pesa za ndisasa kama bila women rep wetu wamesema. Boma hii ipate pindia, at least wajisikie kama wako Kenya. Kwa hivyo mimi ningeomba serikali kuu iangalie ilipe huyu mama fidia ili atirizi ajisikie kama mzazi. Njoo, mama ni yatima, watoto ndio wameenda. Kwa hivyo serikali kimsaidie, imupie fidia, atirizi atajisikia kama mwanaisho kawaida.